and the truthful man, we want to thank you so much. Todona ni ukirokire kiabu tene gwe kuroka gukirite kurara na mundu arokaga kundu edetwo. So we know that you know we love you, and this is where you had to be here that early. Kundu mundu atendetwo ndarokaga toni arigagora guguthie, and we really want to thank you so much. Thank you so much also the church, wachungaji, asanti sana, area dean Gitao, thank you so much for preaching to us very well this morning. Nakumbuka ya kwamba ulituambia kigogona ni kiaragia. Reverend Gitao is a good friend of ours. Reverend Gitao, niye ni adugamiririo hiki. Kamwana kanini. Rainine na haududha. Mwanyo na mkona miakadiri nayo. Ari kamundu kanini na haududha. Na leo niyato hujeri ya wegamono. And one thing I want to quote that Reverend Gitao preached this morning. Ni uhoro wa kigogona. Ati kigogona ni kire kira adhimo. Ni kire kirumi. Na nige kira gaki. Ye kero kigogona. Nori kiki. Lori kiki, gega kiraki, gega kakakuwalia. Na negwada kwera, nataka niseme hivi kwa Kiswahili. Nataka niseme ya kwamba mchungaji ametuambia juu ya madhabahu. Na mimi, mume wangu alikuwa mchungaji katika parish hii. Na kwa hivyo mwanzo wa kanisa hii hata sisi tumelijenga. Service yetu tuliofanya ya mwisho hapa, ndiyo atolewe hapa, ilikuwa service ya kuzika mama ambaye kanisa limejengwa hapa kwake, mama ambaye ndiye mwenye hao watoto wamesimama hapa, familia ya Njoka. That was the last service we had here, tulipozika mama yao, whose strongest desire was hili kanisa limalizike. Na kwa sababu haijachukua miaka mingi kumaliza hizo kanisa, Reverend Wawero, I salute you for honoring that lady. Alipokuwa mzee sana, alikuwa anaomba ya kwamba ombi moja ni ya kwamba hili kanisa limalizike. Kiasi ya kwamba tulipo mtuwa mochari, tulimuleta hapa kwanza. Na kanisa halikuwa limekamilika, na tukahidi ya kwamba tutamaliza hili kanisa. And thank you so much Reverend Wawero for honoring that lady and making sure that the church is complete in a span of less than 5 years. It must be less than that. Kwa hivyo tunataka kushukuru. Lakini kwa madhabahu, tumeambiwa yananena. Our deputy president amekuwa akiongea sana kuhusu pombe. Kazi ile nyingine imeachwa kwa governor na county commissioner ya kuhakikisha ya kwamba hii pombe inamalizika katika mitaani kwetu. Challenge ile ningepeka na tu kupatia county government ni ya kwamba bwana governor, liquor board yako haifanyi kazi mzuri, wanaruhusu pombe bado kwa estate. So governor, ukiangalia hao watu wako wa liquor board sio watu wazuri sana, kwa sababu hawajatutolea pombe kwa estate. Pombe zirudishwe kwa barabara, wale wanaenda kunywa waende wakakunywa kwa barabara, lakini kwa estate mahali watu wanalelea watoto. And an example I'd give ni hapa Kehunguro, kuna pombe nyingi sana ndani ya estate na hapa Roiro kwote na mahali kwingine hata Kabete. Tukiondolewa hizo baa na zipelekwa huko nje, tutashukuru Mungu. Na wakifanya hiyo kazi, ni nani ageruta wako wakora dira ruta ni wako iratumia metekere ya duaya. Atumia andro ane matole tefara hida hida huma kenyua johi. None dire a deputy president yona matika konywa. Matira menye karamego dhieko todo. Kore anakuwa mama nea dire jesu. Nadira hota kui karania na mulevi. Une dire a kota hida atumia. Wakua shoka mamwete kire. Na gira atumia deputy president. Negore to gira atumia. Modono wakoda le maudu maigia kwekeire. Niara gire kotha omidhi ya siana. Dari haganyoba. Dagora gairio. Nono kure kaudu kafata kwekire. Gokwada kukure hego wake. Gosi alera to anaka muetuere tutato. Nadure anaka muare haga. Motugate tu niyo duodu orosi otu. Uge tuto aniago tuire mami. Odosi otu mwete kire. I am praying for our son from the streets. Tometekire na taithueta thirikari ya tokere kuoreu. We are also having programs. You have seen the programs of Mrs. Pastor Dorcas, the spouse to our deputy president, na kazi ile anafanya. Na pia sisi tumeanza kufanya short courses pia kupitia katika ofisi yetu ya mama county. Tuna hizo pesa tunagawa ambazo ni za basari. MCS hapa ni mashahidi, saa ingine nimewakuwa hata kama ni kidogo na wawekea kidogo kidogo. Mutigia uraro ya MCS na wawekea kidogo kidogo, tunapambana nao hapo na tunaendelea kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo hawa vijana pia tunaendelea kuwaweka wakiwa katika hiyo program yetu. Na hivi karibuni pia ningetaka kusema serikali hii ya Kenya Kwanza pia imerudisha mpango
ule ulikuwako wa kupeana sanitary towels, and as we speak za Kiambu, County Commissioner, you are a witness, zimefika, tunangojea shule zifunguliwe, and the whole county will enjoy having the sanitary towels for the whole county, for all our students. Na mnajua hiyo program ilikwama, lakini sasa imerudishwa na hii serikali yetu ya Kenya Kwanza, na zetu za Kiambu zimefika, County Commissioner amezipokea, na kwa hivyo zitaendelea hivyo. County Commissioner, hivyo umepokea sanitary towels, tafadhali upokee mwito pia wa kupambana na hawa watu wa pombe, kwa sababu pia there is yet much to be done kwa sababu ya hawa watu wa pombe. Na ya mwisho ile ningependa kuomba Deputy President ni kuhusu Broti Maguta Maguta. Our Deputy President, Broti, wenda jua unajua Kiambu, ile area yote ilijengwa zamani wakati serikali hazikuwa zimeanza kuwa na mambo mengi hivi. Area hizo zote hazina flooding. Flooding imekuwa kwa hizi Broti Maguta Maguta because so much was not put into consideration. We need to look into it, and as our gone hero Professor Wangari Maathai said one time that nature will come fighting, and now nature has come. Na hakuna kitu nafaa kuambiwa, watu warudie vitabu zao zile tulisoma, tusome vile tuliambiwa kwa sayansi. Wale wanaendesha magari, ujue gari kuingia kwa maji mengi, hata kama umebeba nini, inakuwa lighter na inaenda pande ile maji inaenda. Tafadhali wale watu wote tulisoma 844 na hiyo system wingine, tusome notes vile mwalimu wa sayansi alisema, na utufikirie tukienda kuingia kwa maji. Na especially watu wa Nduthi, tuwakumbushe ni makosa maji unapoona, hata kama ulikuwa umepita hapo asubuhi, usirudie hapo tena until you are very sure there is safety. Na hivyo tungependa kushukuru sana, thank you so much our Deputy President for working with us, the people of Kiambu. Tuko na maneno mengi na vita nyingi, na umezidi kutupenda. We want you to continue coming closer to us, putting us together, giving us an opportunity to discuss with you, utukubali ili tuweze kufanya kazi tukiwa tunasikizana, na tuweze kuendeleza hii kaunti yetu to the next level, because I know that you love us. Thank you so much for considering us and being here this morning. Mashua, Mheshimiwa Mashua amesema ya kwamba kwa nini ACK Deputy Governor anakuja. I would want to say and to assure you people who are here, the Deputy President will come where he is invited. Tualikeni, tumualike, he will come. Not that amekuja ACK kwa sababu alialikwa. Wana PCA najua mko hapa, wa Catholic mko hapa, wa Daro mwego uko, Deputy President ni adhi ya kanitha kakorino.